Kipindi hiki vijana Jumamosi, basi tuna mambo ambayo tunakufundisha wewe kijana na wewe popote pale ulipo, popote pale unasikiliza. Basi siku ya leo basi tunaendelea basi na mjadala wetu. Tunafundisha vijana wetu sheria na watu wote ambao pengine wanatusikiliza kwa hivi sasa wanapata hii fursa ya kufahamu mawili matatu kuhusiana sheria. Na siku ya leo basi niko na kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya Mpegetoni, muite Paul Juma. Tuko na yeye siku ya leo. Tuko na Sheikh Mohamed Abdul Kadil ambaye tuko naye siku ya leo hapa kuweza kujadiliana masuala haya ya kisheria. Tutamuuliza basi mambo masuala ya kidini ni namna gani ambayo tunashughulikia kwanza kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata haki katika mahakama zetu ama kisheria, tufahamu namna gani. Tuko na Moses kutoka Kiunga Youth Bunge. Vile vile tuko naye mheshimiwa James Njuguna Komu Janko, wengi wamemzoea siku ya Ijumaa katika kipindi hali halisi. Leo tumemnasa, tuko naye hapa kuzungumzia je, viongozi wanahakikisha namna gani umma ama jamii zetu basi zinapata haki katika mahakama, wanapata kujua sheria za hapa na pale. Tutajadili hayo na mengine mengi, lakini kabla hatujafika hapo wacha basi tuweze kumpata bwana Moses aweze kutueleza mawili matatu alafu tuendele. Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Moses Sanya, nafanya na shirika la vijana la Kiunga Youth Bunge Initiative. Na sisi tuko na ofisi pale Lamu, na sisi tunafanya miradi tofauti tofauti ya kijamii. Tunapata ufadhili kutoka wafadhili tofauti tofauti, na leo tuko hapa na viongozi na tumekuja kujadiliana haswa masuala ya kisiasa, masuala ya kisheria, na pia tuna mwanasiasa, kwa hivyo lazima kutakuwa na siasa kidogo pale itaingia. Na leo tumekuja tumekuwa tukifanya hizi talk show kuelimisha jamii mambo ya sheria, na leo tuko hapa kupata ufafanuzi zaidi kuhusu ofisi ya DPP sana sana. Maanake ofisi ya DPP wananchi wengi hawajui kuwa ilikreatiwa baada ya katiba kupitishwa 2010. Mbuga tulipata ule DPP wa kwanza ni Keriako Tobiko. Sasa ikakuwa ni ofisi ambayo ilijitenga na ile ofisi ya AG, Attorney General. Ikakuwa ni independent office na wakapata mamlaka yao. Leo tutaweza kufafanua zaidi na wanajua mamlaka ya DPP ni nini. Na pia kuna zile institutions ambazo pia zilikreatiwa. Kuna Witness Protection Agency, na kuna Probation and Aftercare Service, na pia COC ikaweza kufumiwa. COC ni wale non-state actors pia wanaingia, wanashirikiana na judiciary ili kuweza kurahisisha mambo ya kisheria. Na ku increase access to justice. Kwa hivyo tutakuwa na member wa COC ambaye ni sheikh wetu, ataweza kutuambia kazi yao haswa wanafanya hapa Lamu ni gani. Yes, kwa hivyo nafikiria ni hayo, na nafikiria tutaendelea kuongea mengi zaidi. Nafikiri pia bwana Janko atatueleza zile kesi labda amekuwa akipambana nazo katika wadi yake, zile kesi amekuwa akifuatilia. Pia ataweza kuwa na chance ya kuongea na DPP in case kuna any pending case. Tuweze kuona vile tutasaidiana. Kwa hivyo ni hayo. Asante sana Moses. Na DPP, pengine utueleze ni yapi ambayo umetuandalia leo, maanake kipindi hiki ni vijana Jumamosi na pia kuna watu wengine wengi sana wanasikiliza pale nje. Kisheria umetuandalia leo siku hii leo? Asante sana bwana Sam. Nataka leo kuongelea kuhusu DPP na idara zingine ambazo tunafanya nao kazi ili kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao. Sisi kama DPP, kazi yetu ya muhimu sana ni kuongoza mashtaka kotini, na pia kuwaigiza ama kuamri polisi wafanye uchunguzi. Sana sana kunatokea kesi alafu washahidi wanakataa kuja kotini kwa sababu labda wanaogopa, labda wametishiwa, vitu kama hizo. Sasa tukipata kesi kama hizo, kuna sheria tunaita Witness Protection Act. Ndiyo. Shahidi ni nani? Shahidi ni mtu ambaye amerecord statement ya kesi ambayo iko kotini. Ndiyo. Huyu shahidi akisikia ni kama hataki kuja kotini, ndiyo, kwa sababu ametishiwa ama anaogopa, anaweza mwambia mchunguzi wa hiyo kesi hiyo maneno, ama akuja mwambie kiongozi wa mashtaka. Kisha kiongozi wa mashtaka kama mchunguzi wa kesi atatuma email kwa Witness Protection Agency na tuwapatie details. Kisha wale Witness Protection Agency watakuja watembelee kama ni maeneo la Mpegetoni, waangalie huyo mtu, wafanye kitu inaitwa threat assessment. Waone huyu mshahidi ametishiwa kiwango gani.
kisha protection anaweza pata in court protection ama in court and out of court protection, full yes. protection. Yes. Lakini kwanza anaulizwa. In court protection ni ile yenye unalindwa ukiwa kotini. Sawa sawa. Na kesi kiisha unarudi nyumbani. Sasa in court protection watakuchukua, watakutafutia mahali wa kutengee mahali maalum yako wewe. Hata ikiwezekana na familia yako. Kama unafanya kazi, kazi yako watahakikisha kwamba inaendelea. Kama mtoto wako anasoma, kazi yako itaendelea na serikali ndio itakuwa inalipa hii. Na hiyo utakuwa unalipa marupurupu mengine kidogo. Ndio. Hiyo ndio in court. Kesi ya koti ikishaisha, unarudi nyumbani. Kuna hiyo full protection. Hiyo wanakuchukua na kesi ikiisha wanakutafutia mahali hata kama ni kujengewa nyumba. Kumekuwa na kesi ambayo washahidi wamekuja wametishiwa sana, wamejengewa mpaka nyumba na serikali lakini huwezi kujua ni wapi. Unapewa shamba, unapewa nyumba, unapata tuli na familia yako yote inapelekwa huko. Na wakiangalia waone kama Kenya, kuishi Kenya ni ngumu sana kwa huyu shahidi kwa sababu ya watu ambayo wamewashtaki, wanaweza kutafia nyumba hata ngambo. Pia hizo kesi zimekuwa unatafutiwa nyumba ngambo na serikali, shamba unakuwa unapelekwa huko naishi huko. Na wanahakikisha kwamba maisha yako inaendelea. Kwa hivyo kama wewe ni shahidi kwa kesi yoyote, usiogope ule mtu ambaye umemshtaki. Alafu in court protection pia ni tunaweza fanya pia vitu zingine kama utaki ujulikane. Tunaweza tutatumia jina yako. Tuseme unaitwa Samu Shiri, hata tumia Samu Shiri. Tunakupatia jina nyingine ya kutumia kotini. Na pia ukiwa kotini hatutasema penye umetoka, penye unaishi. Alafu pia ukiongea wakati unatoa ushahidi wako, tunakuficha. Hautaonekana na ule mshtakiwa. Kwa hivyo unaweza ongea nyuma ya kibao fulani ama tunaweza fanya kitu inaitwa video conference. Lakini hauonekani, wanasikia tu sauti yako. Anasikia tu sauti yako lakini uso wako haionekani. Ama tumekuwa na kesi zingine za terrorism. Unakuja kama umefunikwa kuanzia kichwa mpaka juu, mpaka chini. Wamekufunika kila mahali. Sasa hivyo ndio tunalinda washahidi. Na hii inaenda kwa vijana. Unajua vijana kisheria ni watu ambao wako na umri ya between 18 na 40 years. Kwa hivyo washike hiyo maneno na waambie watu wengine hivyo. Kisha tunakuwa na kitu inaitwa probation. Yes. And after care services. Hawa ni wale afisa, tunasemanga afisa wa jamii. Wanashughulikia mambo ya kijamii. Wanakuja aje kotini wakati wa bond na wakati kesi imeisha. Wakati tunataka kupeana bond, unajua lazima tutilie maanani yale mawazo ya ule mtu ambaye amelalamika. Lazima tutilie maanani. Na tutatumia nani kujua mawazo yake na familia yake au watu wa probation. Wanaletanga kitu inaitwa bail report. Kwa hivyo kesi imekuja kotini na huyu mshtakiwa, mlalamishi hataki huyu apewe bond. Sawa sawa. Afisa mchunguzi atakuja ambie kiongozi wa mashtaka iko hivi na anasema kitu inaitwa affidavit. Na baada ya hapo pia tunaambia probation waende kwa huyu mtu, waangalie huyu mtu ako na makao, huyu mshtakiwa ako na makao. Na kweli ametishia hawa watu akitoka, anaweza watishia na anaweza tishia familia yake. Alafu kisha atakuletea majibu. Alafu akikuletea hayo majibu, kama watasema huyu mtu asipewe bond, basi hatuna budi, tutakubaliana nao. Wakisema huyu mtu tumeenda tumechunguza, tumeona hata toroka, anaishi hapa na hapa, apewe bond, atapewa bond. Aya, tena mtu akishafungwa kabla hajahukumiwa, tunatumia wale probation and after care services. Endo mwangalio, kama ni kijana ambaye amefungwa, labda tuseme anatumia bangi, kuna kesi yenye mtu alikuwa anatumia bangi, wakati ameambiwa jitetea, alisema unajua mimi hii bangi navutanga kwa sababu nikishavuta bangi nafanya kazi vizuri sana. Unaona? Sasa tunaenda tunaangalia huyu mtu, tunatuma probation wa mwangalia wa mchunguze kwa nini anavuta bangi, anaishi wapi, familia yake ni gani, anaweza jirekebisha. Alafu anarudi anatuambia ndio huyu anaweza jirekebisha, huyu ni kijana, ako na umri wa miaka 30, anafanya kazi hapa na hapa.
akona familia labda bibi na watoto, mm-hmm. hakuna haja umfunge mm-hmm. aende korokoroni apoteze kazi yake na familia yake iumie huko nje. Kwa hivyo tunaomba mpe kifungo ya nje. Kifungo ya nje inaweza pewa na conditions na inaweza pewa pia bila conditions. Conditions inaweza kuwa labda wewe ni mtu addicted, waseme uendele rehabilitation. Uendele rehabilitation. Ama wewe ni mwanafunzi, umekuwa ukikataa kusoma, waseme uende usome ama uende counseling. Unaona? Na watakuwa wanachunguza ama kama kuna pesa yoyote unafaa ulipe. Unalipa hiyo pesa, tuseme umemwambia mtu 150,000 provision and after kiasi hicho anasema ako tayari kulipa. Na atalipa kwa atakuwa analipa kwa installment ya 20,000 every month. Sasa hiyo ndio kazi yao. Ni muhimu sana. Alafu tena tunaongea kuhusu case management ya ODPP. Na kama tunakuanga na reports zote tunafile. Ni kweli pia sisi tuko na case management system yetu na huwa tunafile reports every year. Utamwona mkubwa wetu Nurdin Haji kila saa akienda parliament. Anaambia parliament hizi ndio kesi zote tumefanya, kesi za mauaji hivi, kesi za traffic hivi, kesi za anti-corruption hivi na hivi na hivi. Hiyo tuna account back to them kwa sababu kuna pesa tumepewa ya kufanya hizo. So tuna account back to the public. Na ukienda kwa mtandao utaona ripoti zetu zote tangu 2010 wakati katiba mpya ilikuja na hata kabla. Asante sana. Huyo ni Bwana Paul Juma, kiongozi wa mashtaka mahakama ya Mpeketoni, akitueleza mengi kuhusiana na sheria jinsi ambavyo inasema kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Umesikia kwamba hata unaweza shikwa lakini baada ya kuweza kuchunguza basi wanajua vile watakuhandle. Bwana Sheikh Mohamed Abdul Kadir, ni yapi ambayo pengine mnafanya katika jamii kuhakikisha kwamba wanafahamu mengi kuhusiana na sheria? Asante. Kwanza ningependa kushukuru Tana Fm na pia kushukuru Kiunga Youth Bunge kwa kutu born in kwa hii program na kuweza kuelimisha. Ni jambo la maana na jambo ambalo natakiwa lifanywe kila baada ya muda, kwa sababu mara nyingi binadamu wengi wanapoteza haki zao kwa kukosa ufahamu. Katika majukumu yetu ya CUC, Court Users Committee Lamu, mimi nikiwa kama as a treasurer hapo, majukumu yetu hii ni mwanzo ni board ambayo kwamba katika institution nyingine yote za serikali kama board ya hospitali, kama board ya shule, hii board huwa sana ni kama bridge ya kuunganisha baina ya wananchi na mahakama. Na huwa kuna mambo mengi sana hapo katikati, na zamani hasa nazungumza kule kwetu Lamu, ilikuwa kuna watu kama madalali wa kutini na kichukua pesa kusema magistrate sema lete pesa hii, kesi yako itakuwa hivi, na ichukue pesa kitabaka na ule mtu paina mifungo na pesa imeenda. Sasa hiyo mambo ya udalali hapo tuliweza kuivunja kwa kuweka hii CUC, Court Users Committee. Na pia kuna mambo mengine ambayo ndani zaidi ya faida tuliona, hata mimi nilikuwa gazetted 2017, kuna kitu inaitwa pro bono ambayo kwamba mtoto paina amelemewa na amefanyia makosa na ameshtakiwa na hana uwezo wa kuhaya wakili, lakini pro bono wakihaya wakili. Na tuko na hizo kesi na tumehandle zaidi, kwa kila mwaka tukipata kesi kama 30. Na mawakili wakishika hiyo kesi siku ya kwanza wanalipwa payment yao ni only 30,000. Hata kama kesi ita prolong miaka 10, lakini pesa yao ni only 30,000. Mara kwanza wanalipwa payment ya kwanza 15,000, alafu kimalizika hiyo kesi faili ikifungwa na malizo 15,000. Kwa hivyo ni kitu ambayo kwamba hii CUC baada kulingana na hii new constitution kuletwa ndani, na imeweza kusaidia sana watu wengi mambo yao. Na watu wengi walikiona kwamba mtu akiweza kushikwa akiwa na title anaweza kwenda kumdhamini na akatoka, wajua kama kuna kitu inaitwa valuation, kuna kitu inaitwa search. Kwa hivyo sisi kama wanajamii wa CUC tulikuwa hapo karibu. Na kuna challenge nyingi sana ambazo ziko katikati yake, hata serikali mwingine anaweza kusema hawajui au anaweza kusema maybe kuna neglection ya baadhi ya watu. Kwa mfano mtu anaweza shikwa pale ni Mkenya na ni Mtanzania, amekuwa ndani pale ni Pemba, amekuja Lamu ni mvuvi, na siku zake amekaa za kuishi imekuwa ni illegal zimezidi ile. Kwa hivyo mtu bila shaka anashikwa na yuko ndani. Akiwa ndani baada maybe itafungwa miezi 6 au mwaka mmoja, whatever the days ambazo amefungwa, wakati akitolewa sasa wale prison sema huyu haruhusiwi tena kubaki ndani, bidi muhande over kwa migration.
Migration ukienda, sama sisa tuna pesa za kumpeleka border, kumpeleka kwa mfano kama ni Tanzania au Uganda. Sama tuna hizo location. Ubidi ule mtu officer prison ampeleke polisi. Polisi sema, usia sema huyu si wangu, si mabusu, usia chukua. Sasa inakuwa ni kizungumkuti. Jela hafai tena kukaa, akipeka migration sema mise mali ya kumweka na sina pesa ya kumsafirisha, akipeleka kule seli. Lakini kwa vile sisi tuko kama jamii, tumeweza kuingia katikati na kuweza kusaidiana na kuweza kusawazisha. Na matatizo mengi sana tumeweza kuyasawazisha mambo kama hayo. Kwa sababu kuna mambo mengine magistrate anahukumu neno, lakini baada ya kisa kuhukumu au kutoa ile hukumu kutumika, haijui hukumu hiyo imeenda vipi na wala hawajui. Lakini sisi pia watu kikaa katika meeting uweze kudiscuss zile challenge ambazo ziko. Kwa mfano sasa kuna challenge ya pesa, pia mfano watu kuna wagonjwa prison inmate. Wakati kwa wagonjwa wa sometime hakuna pesa za kila wakati kuleta lamu kwa timu. Pia inakuwa ni challenge na kupaine kwa asili ile jamaa zao kuwasiliana inakuwa ni shida. Kwa hivyo wanazo allocation lakini they are very limited. Pengine kuna dispensary ndogo, pengine ndio mgonjwa ni mkubwa, ni pengine ni mtu anatapika sana, alisa atakuja x-ray whatever. Kwa hivyo hakuna mashine za kutosha pale kama dispensary pale Hindi. Ubidi huyo mtu asafirishwe mjini Lamu. Na mara nyingi hawa wagonjwa wanaleta ulamu na saa nyingine special hawa drugs addicts wanaotumia. Wakiletwa Lamu kuna kitu tunaita vile mko addict wataka kutumia hiyo kitu. Kwa hivyo wakiletwa hapo katikati wakifika tu wanapata hiyo vitu. Kwa sababu utapata jamaa yake utapata ni sadia shilingi 100, 200 akipata hiyo pesa. Sasa hiyo tatuma mtu ataletwa pale hospitali. Kwa hivyo ni mambo mengine ambayo tunayashuhudia kama za CUC members. Ni mambo kusikitisha serikali mpaka ikaze mishipi sana, sababu kuna ugonjwa ambao ni mkubwa na ni mkubwa sana, na hata Nurdin amejaribu na mpongeza pia, lakini corruption imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa mambo mengi ya kuweka sheria mtu kuweza kupata haki yake sasa. Lakini tungeomba kwamba sisi kama washikadau tukishikana, tukishare information, tukiweza kusaidiana, tuweza kusaidia. La mwisho langu ni kwamba matatizo ya Lamu County ukiangalia infrastructure yetu iko chini na iko ngumu na kuna matatizo. Lamu County kuna koti mbili tu peke yake so far. Kuna Mpeketoni Court, kuna Lamu Law Court. Lamu kama sijakosea kuna majaji wawili, kuna court 1 na 2 na hapo Mpeketoni jua kuna koti moja. Alafu kuna mobile court ambayo kwamba iko sehemu ya rasmi kwa mwezi inafanywa mara mbili. Matatizo kwamba ni muhimu Lamu East pia waweze kujengiwa koti yao. Kwa sababu mtu hataweza kuvuka kutoka all the way from Ziwani kule boti kuhaya ni gali kuya kutafuta haki yake, akijua pengine shilingi 2000 amefika. Kwa hivyo kule visasi zinachukua nafasi kubwa zaidi kuliko watu kwenda kwenye sheria. Na hii ni wakati mwafaka kwa serikali, special serikali ya county pia kuweza kusaidiana na national waweze kujenga mahakama kwa kila maeneo bunge at least nga moja. Nataka nafasi yako zaidi ya moja. Bali kuna sehemu nyingine inaitwa Kiunga ni mbali zaidi. Kwa wale ambao unajua Kiunga kwenda ni gharama na ni risk pia. Na hata hawa maafisa wetu wa usalama kwa kuchukua wale mahabusu au wale accused kwao inakuwa ni risking. Sababu sasa mtu anaweza fungua pingo za jitosa. Askari mwenyewe pia juu kuogelea. Kwa hivyo inakuwa ni risking on risking. Kwa hivyo ni muhimu sana. Kuna siku moja I remember one day magistrate alimpiga mtoto mwingine fine 1 million mambo drugs baro na alilipa sasa hiyo tasijui pesa ilitoka wapi. Sasa magistrate sema kuingia na hiyo pesa kwa bahari yeye alifikiri kwamba watu lazima watakuja kutoa tax. Kwa hivyo ilikuwa ni kuna nafia fulani ambayo iko kwa kuhukumu watu kule visiwani, na lazima serikali ikae na wananchi na local tupange mikakati mwafaka ili kuweza kusaidia serikali na kusaidia pia jamii ili ile haki iweze kupatikana kwa njia ambayo inafikia. Asante sana. Nimesoma mengi sana kutokana na maelezo yako, lakini nitarudi kwako, kuna swali nitakuuliza. Lakini kabla ya hapo nataka tu nimuulize Mheshimiwa Janco ambaye ni mwakilishi wa wodi ya Hongwe. Ni mambo gani pengine anafanya kwa wananchi wake? Maana yake yeye ni kiongozi kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu jinsi ya kuweza kupata haki zao, na pengine kuna mambo ambayo amekumbana nayo katika wodi yake. Mheshimiwa, karibu. Okay, asante sana Bwana Sam. Na pia naomba kuwasalimia wageni wenzangu. Ndiyo. Na pia kuwasalimia mashabiki wote watano. Yes. Na pia shukrani kwa kipindi hichi. Mimi nikiwa kama mwakilishi wa wodi MCA kuna majukumu mengi ambayo mimi nafanya. Kitu ya kwanza kuna kutengeneza sheria na kutengeneza zile mikakati ama tuseme mipangilio ya serikali. Na wakati tunafanya hiyo shughuli, wakati itakuja
kuna mtu anatokea anazienda kinyume chake ndio sasa ofisi ya DPP, ofisi upande wa polisi, upande wa jaji na wanaweza kutumia zile sheria ambazo tumetengeneza kuhukumu ama kuregesha mambo iwe mahali pake. Kusema kidogo, kama juzi tumetengeneza sheria ambayo tunaita alcohol bill, management bill ambayo tulitengeneza nafikiri miaka miwili iliyopita. Ile sheria, hata kama kuna sheria kama ile ilikuwa imetengenezwa ya kitaifa, bado tumeitengeneza kama county ambao ina tumeitelamade kulingana na makazi yetu ya Lamu vile imekaa, ambapo hata kama kuna ile mutuzo law ambayo ilipitishwa katika bunge, bado kuna yetu ambayo tumepitisha hapa ambapo inapatia uwezo katika mambo ya kupeana leseni na pia katika mambo ya usafi na pia bado mambo ya kudhibiti ulevi zaidi ya kipimo na pia kuhesabu wakati ambao unafaa kuulewa ama unafaa kuhandle ile mambo ya pombe. Kwa hivyo sisi tukua tumeitengeneza kama sheria, sasa hatuwezi kuhukumu. Sasa ndio tunapokeza upande ule mwingine na wanaweza kufanyia shughuli. Pia katika hali ya mipango ya serikali, kama tuseme kama sasa kutengeneza bajeti, sisi ndio tuna approve ile bajeti ambayo inatengenezwa ya county, ambapo kwa wakati mwingine wakati wa kwenda kutekeleza kama kuna ofisa ambaye atafanya ufisadi kutumia zile pesa kinyume na vile ambapo tulikuwa tumeipangia, bado sasa pale anapata mkono wa sheria. Kwa hivyo sisi kwa upande mwingine ndio tunaanza kutengeneza mpango wa sheria kisha inatumika na upande ule mwingine. Pia kuna mipango mingine kama sasa ambayo nimekuwa sasa hivi. Unakuta mwananchi ameshikwa na mashtaka ambaye yeye mwenyewe kwa njia nyingine hakuwa direct, yeye si amefanya makosa lakini yako ndani ya makosa. Tuseme kwa mpango kama sasa, unaweza kukuta maofisi yanatumia nafasi zao kulingana hawakufanya vile ambavyo ilikuwa inatakikana. Tuchukue kwa mfano kama sasa hii kesi za mashamba ambayo iko sehemu yangu ya Ongwe sana. Unakuta wakati mwingi sehemu za shamba watu wakipata huwa zinaanza kama inaitwa wetemere, kila mtu anaenda anajikatia katia kule. Akishaingia serikali inakuja sasa kutaka kulegalize zile mashamba sasa ziwe za wala watu. Wakati wa kulegalize unakuta kuna mtu amekaa pale maisha kama miaka 40 lakini anadhulumiwa, hakupata ile ardhi, inapatiwa mtu mwingine ambao sio wa pale. Unakuta karatasi inakuja ina title deed inapatiwa mtu mwingine. Kesi kama hiyo sasa ndio imetoka kuamua. Mtu amekaa miaka 40, mtu mwingine amekuja na title hata hajafanya chochote, anakuja sasa kupanga amiliki ile shamba. Akija kuingia katika ile shamba anakuta mzee na watoto wake wameishi maisha yote, watoto wote wanajua pale ndipo wamezaliwa, kisha wanaambua all of a sudden wahame, kisha huyu amepitia kule kwa polisi, amekuja na maofisa, wanakuja kumuandikia mashtaka, na akikataa anawekwa seli, anafikishwa kotini, na baadaye utakuta yule mtu ile shamba itakuwa ni ya yule mwenye makaratasi, kwa maana kisheria inatambua makaratasi. Lakini kwa upande mwingine unakuta sasa ile kunyanyasa. Sasa mimi kama nikiwa mwakilishi, sasa mimi ndio ninaingilia kati. Tunaangalia ile historical justice ambayo imekuwa pale, wale maofisa ambao walipatiana ile makaratasi kwa maana washatoa na imekuwa sheria. Sasa mimi kwa maana upande wa ardhi uko ndani ya county, sasa tunazungumza na waziri na ofisi yake. Tunajaribu kupatia kama tunaweza kupatia yule mwenye yule title sehemu nyingine mbadala. Yule tunambadilishia title inakuwa yake. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa amekuja kutaka kumiliki ile ardhi tunapatia sehemu nyingine mbadala. Hiyo sasa upande mwingine conflict inakuwa upande wangu. Hiyo ndio sana sana ninafanya kwangu na nimeweza kufanikiwa. Alright. Pia nikiwa hapo pia mimi ni chairman wa conflict resolution Kenya mzima katika 47 counties. Kuna county assembly forum, kuna shirika tumeshikana sote county assemblies ambapo tunafanya ile masilahi ya mambo ya county assemblies za Kenya. Kenya nzima. Ndiyo. Sasa pale mimi nilikuja juzi baada ya zile conflict ambazo zimekuwa zikipatikana kwa county. Unakuta governor wanapigana na ma MCAs, unakuta wakati mwingine ma MCA wanapigana vita kule kienyeji. Sasa ndio kukafomiwa tume. Sasa mimi nikapatiwa chairman ambao sasa nina hold
katika hiyo shida yote ambayo inapatikana pale. Kwa hivyo katika hichi kipindi bado niko na wakati mzuri kwa maana shida ambazo mnadili nazo bado kwa upande mwingine bado ninashiriki. Mheshimiwa uko na cheo kubwa sana na hongera sana kwanza kwa sababu we are proud of you katika kaunti alamu kuweza kupata kiti kama hicho cha kitaifa. Ni jambo la kujivunia. Lakini kuna swali ambalo nilikuwa nataka kumuuliza kwa sababu ya muda nataka twende haraka haraka manake nataka pia kumuuliza Sheikh na vile vile mheshimiwa nimalizie. Kuna huu mgogoro amesema wa mashamba na kuna swali ambalo Sheikh alikuwa amezungumzia kuhusiana na pengine kule upande wa East hatuna hata mahakama. Pengine kwa mtizamo wako unafikiria ni kwa nini muda huo wote tangu miaka hiyo yote ambayo imepita na pengine wananchi wanapitia swala kama hilo kuweza kutatua mashida kama hayo. Je, unaweza kuzungumza namna gani bwana DPP? Nakubaliana na kifu bwana Sheikh amesema. Unajua kodi ni kama hospitali. Na lazima zikuwe karibu sana na wananchi ili waweze kupata haki. Ama hata matibabu. Hiyo ni kweli na hiyo ni muhimu sana kwa sababu ukipata mtu labda tuseme ni mlemavu ana mguu na ako hiyo hiyo sehemu hiyo aidha nyingine atakuja haje ali Lamu ili apate haki. Unajua itabidi sasa uanze kusema ati watu wambebe. Na unajua venye kubeba mtu mkubwa hata saa hizi nikisema wewe uanze kutuanze kukubeba utasikia ni kama hao watu wananikosea heshima. Si ndio? Sasa ili wale watu wapate haki yao ni vyema kodi ikienda pa ikitengenezwa pale na jaji pamoja na viongozi wa mashtaka wengine wawekwe pale. Na natumai hiyo ni mikakati pia naona inaendelea na kodi zimeanza kutengenezwa. Nimeona juzi Oyugi zimetengenezwa. Nimeona tena ingine ilitengenezwa Nyamira. Kwa hivyo Kakamega pia zimetengenezwa. Naona ni kama zinatengenezwa. Natumai itafika kwa. Alright, nijibu hilo swali kwamba mheshimiwa ameuliza swali kuhusiana ama jambo ambalo anashughulikia kwa hivi sasa kuhusiana na masuala ya mashamba. Kuna mtu alikuwa ameniuliza swali kwamba mtu anafaa kukaa muda gani kwa shamba. Kuna sijui kuna sheria fulani ambayo inasema kwamba unaweza limiliki ikiwa utakuwa umekaa muda fulani wa shamba japo mtu fulani yuko na title deed. Nasema fulani fulani maana yake nataka unifafanulie wewe nisiseme jambo ambalo sijui. Ndio kweli kuna hiyo sheria na inaongea kuhusu miaka 12. 12 years? Yeah, 12 years. Ni kama hali 12 years. Lakini ukumbuke unakaa ukikaa pale 12 years condition moja muhimu ni kwamba hakuna mtu yoyote amekusumbua. Hakuna mtu yoyote amekusumbua mahali pale. Ndio. Na hata wewe mwenyewe umekaa pale na haujui hata kuna mtu mwenye ako na itaitwa kama mwenyewe hata hajaikuja. Na hiyo 12 years ujue mwenyewe kama tuseme anakujanga siku moja moja ati anakuja anaangalia shamba yake na unajua anakujanga kuangalia. Hauwezi tumia hiyo 12 years kumiliki hiyo shamba kwa sababu mwenyewe bado anaiangalia ingaje na kujanga mara moja moja. Lakini kama hakuji kabisa miaka 12 na zimeisha then uko na haki ya kwenda pale useme nimekaa kwa hii plot miaka 12 sijawahi ona mwenyewe na hakuna mtu ambaye anisumbua. Kila mtu anajua kwa bei shamba hili. Bora vipi pia kuna vijana wengi wanadhulumiwa kusema kwamba kuja kuona shamba. Unajua naweza kuja kuangalia amepanda minazi hongera amepanda hiki endelea au nikuzia shamba ama ni kuangalia namna gani kisheria. Sawa sawa. Sasa unajua pia wewe ukijua mahali ni kwako. Sawa sawa. Ile. Na unaona mtu anajenga nyumba. Na unawaacha tu. Unaona anajenga nyumba unawaacha tu. Hiyo itakuwa makosa kwako. Kwa sababu kama unajua shamba ni yako na mtu anajenga nyumba, unafaa wewe umwambie unajenga nyumba kwa shamba yangu. Uacha kujenga nyumba. Na uchukue hatua mara hiyo hiyo. Usilalie masikio. Alright. Unaona? Kwa sababu kisheria sheria hai. Tunazimanga kwa sheria hatu. Hai. Huwa haimtetei mtu ambaye analalia masikio yake. Sawa sawa. Kwa hivyo unachukua sheria haraka haraka ili huyo mtu asimamishwe na afurushwe kwa hiyo shamba kama ni yake. Okay. Na kama alishika shamba alafu akaenda kuna interest hapo ndio maana nimeuliza hilo swali. Alafu akaenda akakaa miaka lakini kuna title deed. Akaja baada ya miaka mingi tu akakukuta pale na nyumba nini na nini mambo kama hayo. Sheria inasemaje? Okay, kama amekaa
amekaa na kama umekaa kwa hiyo shamba umehesabu tu unajua miaka 12 kumtikisha then unaenda kwa shamba unaenda tuseme kama kwa board administrator unamwambia mimi nimekaa kwa hiyo shamba miaka 12 na hakuna mtu amewahi kuja na hakuna mtu ambaye amesumbua kisha board administrator ndiye amesema atakuelekeza ili kama utapata title utapata title yako unaona pia sasa pia wewe mwenye umekaa hapo hivi usilalie masikio. Ndio tu miaka zako zikiisha uende ufanye pia uchukue hatua. Ndio. Usingoje mpaka mwenyewe tena akuje hapo. Ni sasa itakuwa kesi nyingine na itakuwa complicated. Swala hilo ni nyeti. Naam, asante sana. Asante msaidie kidogo. Naam. Unajua kesi kesi ina nguzo sisi tunasema condition. Kesi ni mambo mawili. Kwanza kuna complainer. Apinde lafu kwa kuna shahidi. Ikipungua moja, haikuwi ni kesi. Inakuwa ni story. Kwa hivyo lazima kumpatikana complainer, alafu kumpatikana witnesses. Ikipungua moja, inakuwa si kesi ni story. Alright. Asante sana. Hilo ni swala ambalo ni nyeti sana na mheshimiwa atakubaliana na mimi. Naona kuna kitu nataka kuchangia kuhusiana na swala hilo. Manake limewatatiza wengi kweli kweli. Lakini kabla ya hapo mheshimiwa, je, hizi kesi ambazo unakumbana nazo katika wodi yako na wewe ni kiongozi wa kitaifa. Pengine unahisi namna gani katika hali yako ya uongozi? Sasa wewe ni kiongozi. Unafanya juhudi gani zaidi kuhakikisha kwamba wale pengine wamelimwa pengine ni maskini, hawajiwezi, kuweza kuhakikisha kwamba mnashirikiana na mahakama kuona kwamba wanapata haki? Kwa kweli jambo hili wakati mwingi huwa ni ligumu na huwa linaleta madhara mengine nakuta watu mpaka wanauana kwa ajili ya tatizo kama hili. Ndiyo. Lakini kwa upande wangu vile mimi huichukulia huwa najaribu ile mambo ya consensus ile kuelewana kuheshimu ile. Unajua kesi sana sana sisi tunajua hata kuna misemo inasema kama kuna kitu kigumu dunia hii ni kesi na mambo ya ugonjwa inaweza kufanya familia ikafilisika ama mkaa hakuna mahali mtaenda. Ndiyo. Hiyo ni vitu mbili ambazo wazinachukuliwa kama vitu ambazo zenye gharama kubwa sana. Kwa upande wangu mimi hujaribu sana. Kwa upande wa mlalamishi. Ndiyo. Na ambaye ameadhilika kujaribu badala ya kufika mahakamani kuseto hii mambo outside ya koti. Ndiyo. Na sana sana mimi hupendekeza sana kutumia wale wazee wale wa pale nyumbani. Okay. Sana sana hata kabla tujatoka kama ni mambo ya kifamilia tunaitatua pale ndani ya nyumba. Ikishindikana pale sasa ndio tunaleta mtu wa nje. Pengine tunaweza kuita majirani ama wazee wa nyumba 10, mabarozi. Kitambo hata haijafika kwa chief, haijafika kwa mahali ya serikali. Kwanza tunajaribu kuizungumzia. Lakini mimi si yeye niwe mahakama, mimi si ndio niwe jaji, mimi ni ile tu kucoordinate tu kuwashikanisha na kujaribu kuwa lecture kidogo vile tunaweza kukaa bila kutumia gharama. Ikishindikana pale sasa ndio huwa sasa tunahusisha mambo ya ofisi ya chief. Ama wakati mwingine mimi naenda kulingana na ile ofisi nimepatiwa. Naenda nafanya tunafanya commission. Tunafanya committee kama tuseme ni kitu ambayo inahusisha watu wengi. Kama sasa tuseme kuna ile conflict ya wakulima na wafugaji. Ikifika mahali tuone hii kitu inaweza kuleta janga ya makabila mawili ama jamii ziweze kukosekana amani, ninapeleka kwa bunge. Ninaenda ninatoa motion. Katika ile motion kuna tengenezwa ad hoc committee. Ile hadi hoko committee sasa ndio inaenda inazuru katika jamii hii na hii tunajaribu kuangalia shida iko wapi. Ndio kisha sasa tunatoa recommendation. Zile recommendation inaweza kuwa sio sisi tutafanya ile shughuli. Pengine sasa tunaweza kupatia ofisi zingine husika ambazo sasa zinaweza kwenda kufanya mambo fulani kulingana na masuala yetu ambayo tumeona ndio tuweze kutatua. Kwa hivyo wakati mwingi ni kujaribu tu kuzungumza sile ya jaji ama polisi ile kuandika mambo na kutumia ushahidi juu nyingine sisi watu tunajaribu kuimaliza hivi kienyeji. Mara nyingi waheshimiwa huwa wanatumia sana sana maandamano kama njia moja ya kuonesha ghadhabu yao. Maandamano huwezi kuyatumia kwa mwananchi. Maandamano sana sana huwa inaelekezwa kwa ofisi fulani. Si maandamano ufanye kwa mtu mmoja ile haitaweza kuingiana. Alright. Kwa hivyo baadhi yao tumeona si kitu ya nini
basi ni kile wakilemewa na jambo fulani wanaambiwa tukujeni sasa. Twendeni kwa hiyo ofisi sasa sote. Umoja ni nguvu na pengine kwa neno moja maandamano ni njia moja ya kutatua tatizo fulani. DPP. Ndiyo, maandamano ni moja ya haki hata iko kwenye katiba ya wananchi kuandamana. Lakini ili waandamane pia mnajua lazima pate idhini na serikali na maandamano yawe ya amani. Isiwe tena tunaenda kuadilia watu wengine biashara ama manyumba au kitu kama hiyo. Ndio. Alright, asante sana. Kuna swala ambalo nataka tulizungumzie. Manake tunajua kuhusiana na kuna kitu ulikuwa umeeleza kwamba katika ofisi yako kama sijakosea ni kwamba mna protect hawa watu ambao wanaenda kutoa ushahidi mahakamani. Kuna wale na ukasema kwamba kuna wengine hata huenda ina next end ya kujengewa manyumba kulingana na usalama wao. Je, hawa wa hapa tu mashinani? Hawa wetu tu unasikia mtu ameshindwa hata kulipa bodaboda. Kwenda kushuhudia kisa ambacho kilifanyika. Huenda hata pengine ni masuala pengine ya ubakaji, masuala ya mauaji, unakuta kwamba mtu amechoka bwana. Nimelipa boda mara 20 kesi haijaisha na sina hata nduru. Je, mnawashughulikia wale watu ambao wanakuja kutoa ushahidi mahakamani? Ya hiyo ni swali mzuri sana. Kama vile Sheikh alisema kwa mambo ya court users committee. Kuna funga na kotini, kuna funga na ile allocation. Yaani tunaita witness facilitation. Pesa za witness facilitation. Ila akifunja kotini anaambia mchunguzi. Alafu mchunguzi anamwambia kiongozi wa mashtaka kwamba huyu shahidi ametoka mbali sana na hana pesa ya kukuja na kurudi. Kisha tunamwambia kitu inaitwa facilitation. Pesa kumfacilitate. Alafu anapewa hiyo pesa na kurudi nyumbani. Lakini inakuwa very limited. Lakini iko. Pesa kama inakuwa iko kotini. Kwa hivyo kama shahidi anasikia ni kama hajiwezi, anakuja na nasema. Anakuja na kitambulisho na analipwa. Na kama polipo hiyo siku atalipwa. Ni kesi kama gani hivi? Ni kesi, hawaja sema ni kesi gani. Wamesema tu kama shahidi hana pesa ya kulipa. Ni maskini. Kwa hivyo hawaja sema ati kesi hizi na hizi na hizi na hizi. Kesi zote tu. Hizi pesa zilikuwa nimeanza kuletwa kama miaka miaka miwili mitatu ya nyuma, kulikuwa hakuna hapo mbeleni. Lakini unajua shida ya moja kubwa sana ya Kenya na sahii judiciary ndio imefinyiliwa, mambo mengi ya Kenya yanaenda kisiasa, politics. Kwa hivyo legislation imeweza kuwafinya judiciary. Sahii pesa yao nyingi sana imekabwa. Kwa hivyo sisi tunajua hii pesa ya witnesses kama kule Lamu tunalipwa kwa mwaka kama kitu 30,000. Na hiyo pesa kubuka 30,000 na hata mwezi mmoja huzifikisha. Lakini hiyo ya mwaka mzima. Sasa hata hujui hiyo pesa utaigawa vipi. Kidogo sana. Kwa hivyo ni kidogo sana. Lakini madamu ni kitu kiko tunasema, pia hiyo kidogo inaweza saidia. Ndiyo. Unajua binadamu yote ni kitu kikianzishwa na kitapatikana kile kidogo, baada ya hitmake ikiwa very effective, mimi nahakika mbeleni serikali itaconsider na itaongeza hii pesa. Na hata wabunge pia pasta pia wafahamu. Ndiyo. Hizi huduma ni wale watu ambao wao wamepigia kura. Basi tukule kama judiciary ni kitu nyingine. Tunajua katika serikali kuna three arms, legislation na judiciary na executive. Kwa hivyo wao watukulie pia ni sehemu, katika sababu katika haya mambo pia yatamuafekti, yatamuathiri ule ambaye mpiga kura, ambaye yeye ndo kesho anakuwa mbunge, anakuwa rais. Kwa hivyo waitilie maanani ya mambo, sione tu kama ni mambo ambayo wao inawahusu sana pia wajue. Mimi hii mada imenifurahisha sana na sita kusema kwamba kuna vitu nimelearn sana. Hususan siku ile kuhusiana na masuala haya ya kisheria. Hususan wewe kijana popote pale ulipo, najua unatupata vizuri sana, pengine ungependa kuuliza maswali. Najua hilo. Na kuna mambo pengine ungependa kusema, hapo baadaye nitakupatia 0764940940, lakini ni hapo baadaye tu, baada ya kumalizana na waheshimiwa wangu hapa. Mheshimiwa, tumalizie kwa sababu ya muda wetu umesonga sana. Na hili swala mtaniruhusu, kuna siku tutakuja kujadiliana kuhusiana na urithi wa mashamba na haki zake. Maanake ni mengi kulikweli ya hapo ndani. Mheshimiwa, nimalizie tu kwa kuniambia ni vipi ambavyo kwa hivi sasa utawashauri wale raia ama wananchi wako pale nje na pia wa wodi yako ya Hongwe kuhusiana na sheria, waichukulie namna gani, kwamba uwape tu ule motisha tukimalizia, Mheshimiwa.
La kwanza, kwamba za ningeomba mashirika kabla sijaenda kwa mwananchi. Mashirika kama vile umesikia kuna mahakama, kuna upande wa utekelezaji, ambao ni rais ama ni governor. Wakati mwingine, wao wanaangalia si mambo ya kusema sisi ni wanasiasa. Unajua siasa, jina siasa liliharibiwa. Ikasemekana siasa tu ni ile mambo ya propaganda, ikataniwa si kama sisi kuna kitu kizuri tunaweza kufanya. Ndiyo. Wakati tunaenda kutengeneza sheria, ama wakati tunaenda kupitisha bajeti kama alivyosema mzee, ile huwa si siasa, inakuwaga ni ile kazi kulingana na ile mipango. Ndiyo. Kwa hivyo ni mzuri wakati mwingine tusije tukarudishiana tukaoneshana kama sisi kila kitu tukifanya ni siasa, ni siasa. Wakati mwingine huwa ina malengo fulani. Pengine budget imekuja unataka kuibalance. Na pengine ni ile participation ya upande ule haikuweza kupeleka facts za kutosha. Sasa priority kaweza kupatiwa sehemu nyingine zaidi ya ile. Kwa hiyo kabla hatujasema ni siasa, ni mzuri kwanza tunapeana facts na tunakubaliana yule uko upande ule mwingine ambaye anatunga zile sheria ama anatengeza ile bajeti bado ni mambo anafanya ambayo si siasa, anafanya ile reality. Kidogo hiyo ningeomba kuirekebisha. Pia ningeomba kueleza mwananchi mahali popote, kitu ya kwanza tuheshimu sheria, kila mtu akae laini yake, tusije tukadhuriana kwa majirani, kila mtu tukae kama ndugu. Na kisha kama kuna shida yoyote, badala ya kuchukua hatua mkononi, mzuri uende kwa ofisi husika, uweze kwenda kupeleka malalamishi yako, muangalie vile tunaweza kutatua, badala kila wakati tunafutana, tunakutana polisi ama tunakutana kotini, tunasababisha mambo mengi ambapo tungeweza kuyamalizia pale nyumbani. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Janko, mwakilishi wa ODI ya Hongwe. Bwana Sheikh, pengine neno lako la kumalizia kipindi siku ya leo, na ushirikiano wenu na mahakama upo namna gani kama kikundi? Kama kikundi ushirikiano ni mzuri. Na hata kuna baadhi ya kesi nyingine zinamtatiza pia magistrate, pengine zinahusu dini. Kwa kitu kifaa kitu kutuletea. Okay. Tulipata kisa tu kidogo kimoja. Kuna mama moja aliachana na bwanake kama mtoto, baba wa kambo ataka kumtukua na ni Mpemba. Sasa akitaka sasa sheria isemi ule mtoto ni mahakama sema akae na mama. Lakini sasa na mama naye ameolewa nchi nyingine. Sasa gani namtatiza kwa nchi nyingine? Sasa hakuna kifungo mkataze kwamba hakuna kuvuka naye ule mtoto. Na baba sema huyu mtoto ni wangu, mimi nitakaa na mama wangu na mamake, japo tumeachana lakini awe karibu nitaweza kumfikia. Kwa hivyo kenda nchi nyingine sitompata. Kwa hivyo tuweze kutetea sisi kama wanadini, na bahati nzuri kwa Waislamu na tukaliza dini ya 80 na tukamfahamisha, na ikawa vizuri hiyo kesi kenda kukubaliana vile tulikuwa tunataka. Kwa hivyo kuna mahala pia hata majistrate, kuna sheria huwa inamtatiza. Kwa hivyo akirudi kwa jamii, kwaweza pengine kwa dini ya Ukristo au Uislamu au mila na desturi pale mahali, tunaweza kusaidiana na watu wakataweza kuridhika. Na hiyo ndio kitu cha maana sana. Ndio madhumuni hizi usiweko mambo kama haya. Asante sana. Kwamba imesemekana kwamba wakati wa COVID-19 divorce imekuwa juu sana. Mmekabiliana nayo na swala kama hilo? Hususan vijana. Ni kweli divorce imekuwa kubwa kwa sababu ya ile demand. Wewe kama mzazi au sore kama mzee ukienda kwa nyumba, mama anakuambia nataka ABC. Wewe unaomba sina uone COVID, wewe wengine hawataki kujua. Sema kama umeshindwa kuniweka, niache nirudi kwetu. Kwa hivyo hiyo imechangia. Lakini at the same time kuna wengine pia tumeweza kuwaregesha na kufahamisha hiyo hali, na watu iwate tu iendelee. Na kwa ofisi yetu si kwa siku moja kama tukupata kesi na kwa ni tatu ama nne. Lakini tumejaribu na tumekaa na tumesolve pia kesi nyingi. Na kama ninavyosema kwamba wengi kukimbia mahakama, ukienda kama mahakama kazi kwanza si kama kwenda kuripoti katika OB. Ukienda mahakama kazi kwanza lazima ulipishwe. Kitu kwa uchache unaelezwa kulipisha kama shilingi 4,500 kufungua hiyo faili. Kwa hiyo inakuwa nzuri. Sasa wewe unalalamika kwamba wewe upate shilingi 200, 300. Sasa na kwenda kufungua faili ni pesa pia huna. Kwa hivyo ndio pale kwa maimam na tukakaa tukazungumza na tukaweza kufahamisha kwamba haki yako kesi fulani, na kwa hivyo bwana pia hana uwezo, huna nafasi ya kumlazimisha, lazima ni mkae mje maisha ni kusaidiana. Japo katika Uislamu ni lazima baba ama mume amwangalie mtu, aangalie watoto na mke, ni lazima, sio not option. Na ni pati zote, si kama children office ukienda mtoto akiwa ameshtakiwa baba na mama machana, anaambia uchague pati tano. Mbili ya baba, tatu fano ya mama, au mama tatu fano kula,
kulala shelter, matibabu, education na mavazi. Kuna hizi pati tano. Lakini katika ofisi ya watoto mtagawanyana majukumu kwa mmeachana. Lakini katika Uislamu ukiwa umeachana, ikiwa uko naye haya majukumu ni ya baba upende ukatai. Ni mjala, ni mdalo wa siku nyingine, maana hapo inakuwa ni ngumu sana. Basi niende kwa mahakama naona. Wengine wanafanya hivyo. Okay, asante sana. Ni masuala mengi kweli kweli. Bwana DPP, hebu tumalizie kwa pengine ushauri kwa vijana wetu ambao wako pale nje, wengi ambao pengine wanajipata katika hali ya sintofahamu kuhusiana na sheria. Tupe ushauri wako kukamilisha. Asante sana. Ukipatikana pale nje na mambo ya sheria, ni vizuri ukiuliza. Ndiyo. Unauliza kwa sababu uko na pale chief, uko na mzee wa mtaa, uko na, kwa hivyo ukipatikana na shida yoyote ni vizuri kuuliza. Pia mapolisi, pia ofisi yetu iko wazi. Kwa hivyo ukitaka mawaidha yote unatutembelea na sisi tunakupatia mwelekeo. Alright. Asante sana. Asante sana. Kipindi kizuri kweli kweli. Mose, pengine tumalizie kwa neno moja. Asante sana wasikilizaji wa Tana FM. Kwa niaba ya Kiunga Youth Bunge, ningetaka kuwashukuru wageni wetu, wasikilizaji wote ambao wanasikiza show hii. Na pia sisi tumekuwa tukifanya kazi sana na idara za mahakama Lamu. Na kuna kitu labda ningetaka kuchangia. Ndio. Kwa kiangalia zile nchi ambazo zimeendelea sana. Marekani, Europe. Ndiyo. Nilikuwa nasoma mahali kuwa 90% ya kesi zao zinafanywa nje ya court. Alright. Out of court negotiations na mambo ya kubargain please. Maanake hata ukiangalia hapa Kenya zile shida, 90% ya zile vitu, zile kesi ni kesi ambazo ziko kwa magistrate courts. Kesi za civil, watu kukosana. Hivyo pia tuangalie sana mambo ya plea bargaining. Maanake zile guidelines ndio zimepeanwa. Not long ago, I think a year ago, 2 years ago. Yes. Na bado hazijaweza kutekelezwa kwa ukamilifu. Na pia kama zingeweza kutekelezwa, ungeweza kuona hata ile kuhitaji mahakama. Mahakama yenyewe haitahitajika. Maanake 90% ya kesi tulikuwa tumeondoa. Watu wanegoshiwa na negotiate plea zao. Yes. Na hiyo kesi inaweza kuisha. Alright. Asante sana. Moses kutoka Kiunga Youth Bunge, tulikuwa naye Mheshimiwa Janco, mwakilishi wa wodi ya Hongwe. Nilikuwa naye Sheikh Mohamed Abdul Kadil. Vile vile nimekuwa naye kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya Mpeketoni, muite Paul Juma, tukijadiliana masuala hayo. Wengi wameelimika. Vile vile nyuma ya curtain anasema tulikuwa naye Mr. Mwangi, vile vile Monica Marura tulikuwa na yeye sana sana katika mitandao, na vile vile kuhakikisha kwamba katika online basi mambo kama haya basi yanapatikana. Otherwise, nashukuru tena zaidi kipindi cha vijana Jumamosi. Mengi tumejifunza kweli hapo kijana, kwa hivyo hakikisha kwamba sheria usiogope basi kwenda kuangalia ni vipi utaweza kupata haki popote pale umesikia viongozi vile walivyosema, na ni mengi ambayo tumejifunza kweli kweli. Niite Samu Chiri kipindi cha vijana Jumamosi, tutarudi na mengi zaidi. Awamu yetu ya tatu tunamwangazia msanii Jimmy Gate siku ya leo. Kwa hivyo sasa basi tupate japo kidogo tu kibao. Ushauri wangu kwa vijana, tutarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.